So, Raf, nimeongea paka mate imeisha. Mimi shida, najaribu. Ngoja, nimeongea hata kamate kameisha. Na tutaka uchukue Eric, umechange. Kitambu ulikuwa unaniletea soda ulikuwa unajua napenda coke. So, hebu niambie, masaa pia imeenda. Kwanza leo umenikatisia sijaenda works. Niambie, hii information unaleta, ni information ya kunisaidia nipate mtoto wangu ama na mkosa. Mimi nimekuambia mtoto wako ako safe. Mm. Eric ako safe. Mm-hmm. Ndasije kuambia Eric ako safe. Ako safe kwa kitu, kitu yenye una, kitu, unajua the reason why unielewi chini na kuambia ama untrust. Huyu msichana ndio amekufanya hizi vitu zote. Na tuliambiwa unaona huyo kijana huyo unaona huyo mtu mwenye anavaa nguo za white. Sikia Rav. Siseme uelewi. Sasa hii nimekuwa sielewi. Siseme uelewi. Nakwambia ni vile tu wewe unitrust. Na trust Nancy. Unitrust sana Nancy. Yeah, lazima ni trust Nancy. Nakumbuka nilikwambia huyo mtu Mzee ama huyo Eric mwenye anavaa nguo za white alituambia kwamba huyo Nancy si mtu mzuri. Wako na nia. Lengo lao na mamake Nancy kuchukua Eric. Huko majua alikuwa anaenda. Mm-hmm. Ilikuwa anaenda siete mkaza alikuwa anaenda. Kuna kitu alikuwa anaenda kumfanyia huko kitu kibaya. Mm-hmm. Wewe kitu habari yenye ungepata ni habari mtoto wako shakufa. Bali sasa huyu mtu Mzee alimchukua ndio aweze kumuokoa. Asije akaenda huko majua akafanyia kitu kibaya. Mm-hmm. Yeye ndiye amemlinda. Na ndio maana akona yeye kwa huo mwili. Na so najaribu kukuelezea Nancy si mtu mzuri. Nancy hata akiwa hapa once ni arele siku Nancy ulikuwa unamrudia sana. Nancy anakuambia hivyo na unamsupport. Leo tumekuja hapa tuoni Nancy unasema sija nikupigia simu ame travel. Sasa mbona kama angejua tunakuja mbona sasa travel? Okay. Nancy alinipigia before uniambia unakuja hapa akaniambia ana travel. So wewe ukipanga kukuja huko Nancy alikuwa na mpango yake ya travel. Ya kutravel. Lazima aende nyumbani. Nilimtuma aende nyumbani. Ambia mama yake. Ule kijana walikuwa naye urafiki. Alipotea. Naonekani. Jule ni mama kama mimi. Akiweka maombi kule na mimi weke maombi kule. Eric atapatikana. Nancy ameendea majuju zao huko ushago. We unajuaje? Ule ni mkamba. Alisema, unajuaje? Kwanza alituambia yeye na mamake. Unajuaje? Nancy ameendea juju. Unajuaje? Kwa hivyo mmeongea na yeye. Hapana, Nancy, unajua. Kwa hivyo mnanikoni. Chisaka, unisaidia kukwambia mama. Okay. Chisaka. Huyu anasema Nancy ameenda ukamba. Namwambia Nancy alienda nyumbani. Naye ananiambia ameendea juju. Kwa hivyo ile kitu inafanyikana hapa, wewe na Nancy mna communicate. Kwa hivyo namba ya Nancy uko naye hapa? Hapana. Nini inaonyesha Nancy ameendea juju? Wewe ndio umetuambia Nancy ametravel. Nini inaonyesha ameendea juju? Yeye mwenyewe alituambia yeye na mamake. Juu umekuja hapa tumekaa vizuri, umekunywa chai, umefanya nini? Nini naonyesha? Wako mkunywa chai. Na mimi mnanyaka tunja. Nini naonyesha? Nini? Nini saini kani naonyesha Nancy ameendea juju? Nancy alituambia yeye na mamake. Mtu Mzee mwenyewe alituambia Nancy na mamake si watu wazuri, wako na mipango. Tayari washakufanyia chini walikuwa wanataka. Waweze kuwa on their side. Usinielewe chini nakwambia. Ndio walinifanyia walinipata. Sina nsimu kwa maana nasema kwa kipija kwako. Anakula kwako. Anaosha vyombo ananisikia. Sasa tunaona. Always jua amefanya nini amewekea nini kwa hiyo chakula. Huo na mtrust tu nisi na mtrust tu nisi. Kwa hivyo Nancy pia venye ako kuna venye amepanga na Eric. Na vile amepanga sina akona mipango na Eric. Na ndisi sijui kuna unafuga mapepo kwa nyumba yako. Wewe kutoka unijue ukuje kwangu. Nilikaa Kariobangi South, nikatoka huko wakati kasi yangu ilinemea nikakuja Kariobangi North. Huku mali umetoa mtoto wangu akienda kupotea. Kutoka ukuje kwangu paka ukalala kwa kiti. Kuna pusi uliona hata ndani kwa nyumba? Hapana, mbona tumeona kitu ile kitu kimtu kilisimama hapa kimevangwa black. Na wewe umuone. Acha nikuonyeshe. Acha nikuambie.
kimutu kilisimama wapi? Niliweka ile tamusi yangu kubwa hapa, nikapanga vyomba hapa. Juli kuja na huyu rafiki yako Chisaka na cameraman, mkunywe chai. Hizo vitu ndio zilikuwa nini? Zilikuwa hiyo vitu? Anti. Eh? Nasika kuenda kukunya. Simifungulia kidogo naenda choo. Tunaenda. Chisaka chana mama na kukunya bwana. Wewe mzazi kukunya kunya. Choo. Kukunya ndo kadara. Naenda tu choo. Haya, kukunya. Ngoja, Kwa hivyo vile mmekuja na rafu nikapiga kelele, umemtumia please call me. Kwani mzee akufanya? Umekuja kufanya nini huko? Kwani mzee akufanya? Unanielezea mimi ama umekuja huyu mtoto wako? Sisi mzee kile mtu mwingine mzuri sana. Kwani ukufi na acha kusema uni. Nyamaza rafu. Hii sio rika yako. Ni babakuchi. Na saile naongea utanyamaza. Antu simfungulie. Antu simfungulie. Nitamfungulia. Simfungulie tafadhali. Usi mta mzuri. Mimi ndaruka. Aya. Usi mta mzuri. Ruka. Kai. Chisaka unafaa nini? Chisaka toka kwa nani? Mbona anaanza mama mzuri pia. Mama mzuri. Yeye watoto wanaona. Chisaka. Raf. Kwanza huyu. Raf. Chisaka toka huku. Raf. Raf toka. Chisaka. Ah, Raf. Na kwani kuna mtu ameingia huko ndani? Chisaka na huko ndani. Karibu. Ona, mnakalia Chisaka, mnakalia Chisaka. Mnakalia Chisaka. Kwani nani hapa hapa? Toka. Hii ah, unakalia una. Toka, toka. Chisaka toka hapo ndani. Niko na mtoto mwingine hapa ananisumbuanga sana. Hapo na mnaka. Toka huyu. Hebu toka. Chisaka toka hapo ndani. Sasa hii ndio inafanyaga nikwambia ukiona. Huyu. Kwa hivyo kuna kipita ile kitu unajua. Huyu. Ah, wewe. Ushindwe. Kwani mnamkemea? Ushindwe. Huyu ni nini? Huyu ni mchawi. Huyu ni mchawi. Usi malaika. Malaika. Kuna konga malaika. Hapana. Antikubali. Hakuna malaika. Ona ona venye mbele. Huyu ni huyu. Malaika ni mnono hivyo. Eh, muulize. Malaika utaruka aje ukiwa mnono? Angalia, mimi ni malaika. Wapi? Malaika gani? Mimi. Ah, Lucy nikaribia. Unaona vitu anafanya? Haya, simama hapo niambie. Ona, unaona? Unaona? Wewe usifunge mlango. Shina mtakijana. Shina mtakijana. Sindi mkombe malaika. Ujumbe gani unampea? Anti sina na wewe unakudanganya. Sasa toka huko juu. Ona. Wewe shuka chini. Shindo katika jina. Yeye amesema ni baba yako. Usi baba yangu. Ushindo katika jina la Yesu. Usi baba yangu. Ngoja, ngoja. Anti huyu. Eh, nyamaza na wewe unyamaze. Huyu ni mchawi anti. Hata kiwa mchawi ndamkaribisha. Ushindo katika jina. Anti unadanganya na huyu. Usi malaika. Nyamazeni sasa ile mgeni ameingia kwa nyumba. Mnanyamaza. Fanya kujua. Sasa ndio juu yake naona anachanga danganya. Niambie. Niambie. Hata nyumba yake hii nzuri hata hii. Ni kubwa. Kiti inafanana tu kama mapo yangu hii na kuanga. Haya. Hii kiti. Kwa hivyo huyu mzee anakudanganya anti. Mapo yake ni kuanga. Wewe anakudanganya. Najua hapa. Ni kuanga. Sio ndio katika jina la Yesu.
Shitu zetu. Kwa hivyo umekuja na mawe. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Ni huyu, huyu ni mchawi, huyu hapo amekuja na mawe. Shinda katika jina la Yesu, ni mchawi. Huyu ni mchawi. Umekuja na mawe. Huyu ni mchawi. Mawe si imetoka kwa mfuko hii. Anti sikuzi hizo mawe. Na ile. Mimi nakuanga na doo, sio mawe. Mimi nakuanga na doo. Haya. Mzee kinyambizi sijui. Hakufi. Mimi. Anti sikubali. Mama yenu kumbeba maheri. Hiyo kiada yako ndio ilifanya upepe ili kiaenda. Anti mimi nakusaidia. Mimi nakusaidia anti. Mimi naitwa mama yenu. Mama yenu. Na huyu mtoto wangu. Eriki wangu. Eriki wako aje? Huyu ni baba kuchu. Unafanana kama. Huyu ni baba kuchu. Kwani anti unataka kusema? So, anti usichanganywe. Tafadhali anti, anti, anti tafadhali nakuomba, anti, tafadhali. Mungu mwenye anti. Tafadhali nakuomba. Amenisaidia na amenionekania. Anti tafadhali. Anti tafadhali nakuomba. Anti tafadhali nakuomba. Anti tafadhali rudi kwa kizazi chako. Anti tafadhali rudi kwa kizazi chako. Ananiambia anti kuna anti tafadhali tafadhali ni kwani nimekunywa anti nilikwambia kama mkeni akikuja unaenda mbali rafu kuja huko kuja huko anti mbona so enda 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 shindwe shindwe enda shindwe kashindwe kashindwe enda enda peke acha acha nanti yangu so acha nanti yangu ndio wewe wezi jua ni nini imemleta na wezi jua ametoka wapi na hajaulizia kusaidia nanti yangu sasa kuishiwa na nguvu hawa kusaidia nanti yangu basi umsaidie chumeza tete. Anti tumkemee huyu. Bravo. Anti tumkemee. Bravo. Anti kimya huyu. Huyu mzaa kienda utaniambia cha kwa ndaka kuniambia. Tuweza kumwagilia maji. Kimya, kimya huyu mtu. Anti huyu, anti huyu huyu. Huyu ni mchawi huyu. Hawa ndio atakwaka na mzizi. Anti huyu ni mchawi. Eh? Hawa. Anti huyu ni mchawi. Anti usisikie. Anti usisikie. Anti usisikie utatoka sasa. Anti atakalia huko. Kaa hapa, wachana na huyu. Hata ajui ni nini anafanya. Wachana na yeye. Sasa ndio anachinja. Hebu mu. Anti usinikimbie. Anti usinitoe hapo. Kwa nini mnanifanya kazi? Huyu ni mchawi. Anti huyu ni mchawi. Huyu unamjua aje ni mchawi? Huyu unamjua huyu. Huyu unamjua huyu. Huyu ni mchawi. Huyu ni babake huyu ni mchawi. Wewe si babake. Alimpa huyu. Huyu si babangu. Huyu si babangu rafu. Huyu si babangu. Sasa kama mafia yako kumbuka hiyo. Huyu si babangu rafu. Huyu ni mchawi. Huyu ndio yule babakuchu. Kumbuka mafia yako yanafanana na yanuka sana na huyu. Huyu ni babakuchu. Na hata hao. Huyu ni babakuchu. Hai. Saka omba na huko juu. Shindo anasimama. Shindo katika historia. Sasa sikia maneno ya huyu niambie nisaidie chini kwa shida. Na ule Mungu amekutuma kwangu anajua ile shida nilikuwa nayo. Shindo cha kuniangalia shindo katika shindo. Shindo. Wewe waje. Jesus. Sasa mnaona mnampoteza kwa macho. Anti Shindo mighty name of Jesus. Shindo mighty. Utachanganya anti watu katika jina la Yesu. Kwani wanakushinda hawa? Kwani hawezi pepo? Jesus. Eh, ni pepo anti. Huyu ni pepo. Huyu ni mchawi. Kama wewe unalika, unakemewa aje kama pepo unaitwa? Shindo wewe. The mighty name of Jesus. Fire. Kwa hivyo fire the mighty name of Jesus. Mambo na mtoto wangu Eric unajua. Glorify your name, O Jesus. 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 Eric, Eric, I'm going to go to the house.
Almost 5 magnum. Huyo mtoto ushinda katika chini ya Kristo. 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 Mimi nimetuma 5 magnum. Almost 5 magnum of Jesus. Wanakudanganya. Kuna mahali wanatetekea. Auntie. Anti usidanganywe. Anti usidanganywe. Anti atupeleke Eric mahali usidanganywe. Nanzi si Nanzi. Si Nanzi anti, anti, nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Huyu anakudanganya. Usisikie mimi siwezi kumdanganya. Anti unadanganya na huyu. Wewe mzee, wewe mzee acha kudanganya. Acha kudanganya, acha kudanganya. Keep quiet. Mara wiki mara Nanzi, mara Chesaka. Kumbe wewe ndio unajua. Ah, anti yangu mimi nakwambia kweli. Huyu mzee anakudanganya. Malaika malaika mgana anakuja hivi. Umekunywa mpaka chai wewe siniambia. Malaika anti malaika gani anakaa hivi? Anti malaika gani anakaa hivi? Kuja kutudu toroke. Toroke wapi? Anti, Andrew sikubali. Sikubali. Huyu mzee anakudanganya. Wakati baba Eric alikufa, uliona unifanyie madhambi. Hapana, anti. Mungu analipa. Nimepata mzee atanisaidia. Wewe mzee, chini. Huyu atajua Eric yako wapi. Na kama upendi usipopenda, usijaribu kuingia boksi ya huyu. Usindo katika chini. Mzee, huyu mzee akufangi mbona? Kwani huyu, huyu na shetani ni manduku. Mimi malaika Mungu mtu mkubwa hivi. Unadanganya anti yangu. Niangalie tu. Acha kudanganya anti yangu. Unje unikula akili. Na unajua mali Eric yuko my friend. Anti huyu mzee anakudanganya. Huyu amekuja kukuchanganya. Unaona huyu mkia goti moja hivi. Unaona chini anataka kuombea. Malaika mgani anafanya hivi? Anti. Malaika mgani anafanya hivi? Unaona huyu mtu mwana Mungu mgani? Unaona huyu mtoto mzee? Anti nakwambia. Anti nakwambia. Huyu anakudanganya. Karani ni koko dadonge. Anti huyu anakudanganya. Si dadonge. Ni koko da. Hapana, sisi tunakudanganya. Alafu acheni kutuko hapa. Dadonga, manga. Rafto ininga. Huyu ni mchawi. Huyu ni mchawi. Wani nani? Huyu ni mchawi. Hapo usiingie box ya mchawi. Hiyo ndio kitu nilikuwa naniitia. Usiingie box ya mchawi. Kutoka saa 2 ukinidaga mara unaruka kwa Chisaka. Ngoja. Ngoja, ngoja. Amekuja kwangu saa 2. Tumeanza story ya Chisaka, tukaweka chini. Ikafika saa 6. Tukaingia kwa story ya Nanzi, tumeweka chini. Imefika saa 8. Amekula ugali, ukumbuke. Saa hii, ameniwekea ziki. Ugali na nyama. Nyama. Ningeniambia kama ningejua ningekuletea ile ya kondoo. Ni nyama mzuri sana kama mimi alikuwa. Akule, aseme ukweli, si ndio? Anti anadanganya. Huyu mzee, acha nikwambie ukweli. Kuku nyekundu. Unasikia? Mwenye ako na miguu 6. Unaona? Na unaona hiki? Unaona huyu unasikia sijui ni nani Chisaka huyo. Ni kama yeye ndio jini ya huyo. Anakaa nyuma ya
kwa nini unatoka? Na jina unaona? Hawezi kimbia waje hapa. Acha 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 kunishika. Wajana. Hey, pole, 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 pole. Wajana. Sawa. Nimetawanda sasa. Wewe. Shinda katika jina la Yesu. Unafanya nini hapa? Jamani, shinda katika jina la Yesu. Anti, anakemeni. Anti, ana anti ana anti, anti ana unaruhusu. Sawa, atukemei. Unaruhusu mzee. Atukemei huyu mzee akae pale. Shinda katika jina la Yesu. Wacheni nisikie maneno ya huyu mzee anasema, tujue which way now. Rafu na kuomba kama mtoto asistangu. Wacha tusikie maneno. Andu sibali tafadhali, yeah. Mimi nakuomba. Tafadhali. Nikitoka hapa naendea shoka. Hakuna kunitaenda hapa. Tafadhali hapa naendea shoka. Haya, malaika anatawala. Wacha ngoche niambie. Niambie. Nina pasoka. Anti, anti, sikiza. Anti sikia. Wewe nyamaza. Hata ile naongea na watu wakubwa unanyamaza. Anti sikia. Sikia nikwambie. Eh, patia watu wakubwa. Sikiza kwanza, ngojeni. Ngojeni tu tulieni hivyo. Hebu msikie anataka kusema nini. Haya, niambie. Hawa wanadanga kinapo. Ushindwe. Bure, ni unapikia tu chai bure. Hawa hawawezi kusaidia. Huyo mtoto wako mwenye unatafuta. Hawa kitu chenye wanatembea. Unaona huyu mwenye mpaka nini kwa mgongo? Mwenye kwa mgongo. Iko vitu. Hiyo vitu. Kutoka atoe mtoto wangu huku, mimi nashindanga na hii kiatu. Ikue Sunday, ikue Monday, ikue Tuesday. Nitavaa nini na zimekatika zote zimeisha? Nani huyu? Huyu. Eric alikuwa anapenda huyu mtoto sana, lakini ameona aniangamize mimi mama ya Eric. Sasa naona mama ya huyu mtoto ukikutana naye kwa barabara, unaweza kufikiria ni malaika amezaliwa kutoka Sasa tutoka chini. Mimi nakunywa maziwa ile yenye mko. Basi. Ile yenye mko.